Sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube yetu ya wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuangalia marafiki zako Facebook. Yaani marafiki zako ni wakina nani, lazima uwajue. Moja kwa moja unabonyeza hii sehemu hapa. Baada ya hapo unabonyeza hapo kwenye profile yako. Baada ya hapo unashuka chini, unabonyeza sehemu pameandikwa friend au find friend. Unagusa find friend. Hapo ni watu ambao unaweza ukawadi kama marafiki, lakini ukitaka marafiki zako basi utabonyeza your friend. Hapa utakutana na list ya marafiki zako, lakini mimi sina rafiki kwa sababu hii akaunti ni kwa ajili ya kufundishia wala sio ya jina langu. Hapa ni kwa ajili ya kufundishia. Kwa hiyo kama ungekuwa na marafiki, ukigusa hapo utaona idadi ya marafiki zako ambao upo nao Facebook. Karibu sana, usiache kusubscribe. Vitu kama hivi na post kama hizi tayari zipo nyingi sana, na bado nyingine nyingi zinakuja hapa ndani ya wauzaji. Wewe fanya tu kusubscribe mapema uzipate kwa haraka zaidi.